Jina market inakuwaga na R. Market. Iko na R, iko na L. R na K. Na umesema leo sipa hutapika. Analizawa tunakula sips masara. Mimi nikafugua mdomo yangu hivi nikasema mambo ya masara. Mimi kwa hii nyumba nikafugua mambo ya Mimi guy. Mimi nikasema mambo ya masara. Ugali kwa imenyamaza hapo. Dengo zikuwa zimenyamaza. Jahe zikuwa zimenyamaza hapo. Mimi nisema mambo ya masara. Hizo sukuma zote zimejaa kwa friji tukule masara. Marafiki wako ndio anakuambia te tukienda pale Instagram tunawaadik tunawaekea watu tunakulaga pesa naekea tunakulaga milkshake sasa ukule masara nyumbani marafiki wako waone hata wewe mko bele waambie nyinyi ni maskini nyinyi hamkulagi masara hata mwambie hujui tajiri enda wekana sukuma tukule ugali wote hey na mwezi wa chakacha butu ikalea sukuma.